swali akilini, je, ni utepetevu au ni mkono wenye nguvu umekuwa dhaifu au hata kuzembea kazini kwa maafisa waliojukumiwa kudumisha usalama katika kituo cha polisi cha Sagana kaunti ya Kirinyaga. Wengi leo walisalia kutoelewa kilichotendeka hapa. Hii ni baada ya washukiwa wanne wa wizi wa kimabavu kutoroka katika kituo hicho walimokuwa wakizuiliwa. Cha kushangaza ni jinsi walivyotoroka kwa kutumia msumeno na kukata vyuma vya seli mapema hii leo. Ofisa anaitwa na kuanga kichunga seli sentry na ofisa wengine wako report office. Hawa ndio responsible kwa hiyo mambo ilifanyika. Kufika sasa, aidha haijabainika ni vipi washukiwa hao wanne waliweza kupokea msumeno ndani mwa seli. Aidha uchunguzi kufika sasa umebaini kwamba huenda walisaidiwa na mmoja wa polisi aliyekuwa ameshika doria humo. Ikibainika sasa kwamba alidanganya kwamba alikuwa akiugua na kuwacha vifunguo pamoja na bunduki yake kisha kuelekea nyumbani. Akajifanya yeye ni mgonjwa na akawacha hata bunduki hapo report office na kutoroka. Kinaya ni kwamba afisa huyo kwa jina Evans Kimathi amebainika kuwa sio mgonjwa. Alikamatwa hii leo katika kijiji cha Kibigoti na anasaidia katika uchunguzi huku wengine watatu wakiojiwa. Washukiwa hao wanaaminika kuwa katika genge ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa eneo la Sagana, Kagio na hata Muranga kwa kuwalenga haswa maduka ya M-Pesa. Wane hao ni Willis Gedhuku, Matendongo, Charles Mwangi na Julius Murigi. Walitarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Baricho baada ya siku 14. Msako wa washukiwa hao ungali unaendelea na polisi wanasema kwamba huenda wamejihami na silaha. Shukri wa K24 Weekendi.